Asante sana na karibu tena wanafamili wa Mbuyu Class. Na leo tunaingia kwenye kipindi chetu kipya ambacho tunadili na menu na ribbon nyingine kabisa. Tumemaliza ribbon ya home ambayo tumesoma ndani ya clipboard, font, paragraph, style na editing. Na kama hujaziona hizi video, unaweza ukaangalia kwenye video zetu zilizopita. Zote zipo kwenye peji yetu hapa ya Mbuyu Classic YouTube. Kwa unaweza ukaziona video zote. Sasa leo tunaingia kwenye ribbon inaitwa insert. Karibu sana. Kwenye insert tukiingia na kuna menu nyingi sana tunaenda kuzisoma moja kama tulivyosoma kwenye home. Na usisahau na kukumbusha tena usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili wewe wa kwanza kupata video yetu pale inapotoka tu na kulike na kushare na uweze kucomment in case na kitu chochote nataka turekebishe au speed ya kuongea ni kwa kubwa sana kwa wewe. Vyote ni comment ambayo nazisikiliza mimi na nitazifanyia kazi. Okay, tuende kwenye point ambayo leo hii naenda kudili na ribbon ya insert. Kwenye ribbon ya insert kuna menu nyingi sana. Menu ya kwanza inaitwa page, menu ya pili table na menu ya tatu illustrator. Na kwa video hii tungoja tuielezea page na table na kama muda utatosha tutaibua vipande kidogo kutoka kwenye illustrator na kufundisha. Okay, tuende kwenye point. Kwenye menu ya page kuna kitu kinaitwa cover page. Cover page ni ile cover ya umeandaa document yako. Kama mimi document yangu nimeiandaa ina point ina page tano, hii document yangu nimeiandaa, ukiangalia ina page tano. Sasa nataka ni print, lakini juu ya hii document nataka niweke page cover ya page yake. Kwa hiyo inawezaje kuiweka cover ya page yake? Natumia cover page. Unaweza uka design manual au kaja hapa ukaselekti Microsoft amekutengenezea cover page kwa ajili yako. Kwa hiyo ziko cover page nyingi sana hapa. Natafuta ile cover page ambayo nzuri nzuri. Sisi tunapenda kidogo kusafiri safiri, ngoja nitumie hii hapo. Mwaka uliotengeneza documentary yangu nimetengeneza labda mwaka 2021. Sio nzuri, 2021. Documentary yangu inahusu nini? Inahusu Microsoft Office. Okay, kwa hii ni page cover yako. Kwa hiyo hii itakuwa juu ya page yako ambayo itakuwa juu kabisa. Alafu chini ya hiyo okay page unaweza ukaona kuna zile page zako ambao umeziandaa ziko nyingi sana. Kama zilivyo hapo unavyoziona, kuna page nyingi sana. Hii ni page ya tatu, ielewe jinsi gani unaweza kuifanyia kazi na kufanya kama hivyo. Kwa hiyo ujue kutengeneza cover page tulivyotengeneza sisi hapa. Kwa hiyo ni kazi ya cover page, kwa hiyo ujue kutengeneza cover page. Ya pili, kwenye eneo la page tunakuta kitu kinachoitwa page break. Mfano mimi nataka kuandaa page yangu juu ya page hii, nataka blank page. Kwa nenda kwenye page blank, sorry. Nataka blank page, page iliyokuwa plain haina kitu lakini iwe juu hapo. Nafanyaje? Nataka ni click juu ya hiyo page yangu. Kama hapo unapoona kasa yako ilipo, unaona ikasa na kubrink. Kwa sasa nikienda blank, blank page, itakuja page ambayo iko plain lakini itakuwa juu ya ile page yangu niliyoiselect kwa sababu nilibonyeza juu. Je, vipi nikiwa nataka page andaa kitu la page yangu nataka iwe hapa katikati ya hizi, kuwe na blank page, page plain, na kuwe na click hapa chini. Kama ikashindikana hapa, na click mwisho wa document yangu niliyoandika. Kwa hiyo naenda blank page, kwa umeona nimeiandaa page nyingine hapa ambayo iko plain, alafu zini itafuata hiyo page inayofuata. Kwa ujue kuandaa blank page, umeandaa kazi yako. Sasa umeona page haitoshi, unataka kuongeza page nyingine, uweze kuandaa kwa kutumia blank page. Vipi kuhusu page break? Page break kazi yake nini? Page break kazi yake kubwa ku break page yako. Kwa sababu page ni kile kitu unachokiandika ndani yake. Kwa hiyo unaweza kusema kuanzia maswali yote nataka yaende kwenye page yake inayojitegemea. Kwa hiyo nihamishe aende kwenye page inayojitegemea. Kwa hiyo na click hapa, zile na click break page. Kwa hiyo umeona hiyo page namba moja imeishia kwenye 20th century. Page nyingine inaanza na maneno yetu. Kwa hiyo nataka kuanzia neno manda liwe kwenye page inayofuata huko nyuma, hivyo hivyo na break page.
kwa nasema ujue ku black page. Ku black page maana yake kutengeneza page nyingine mpya ambayo inakuwa na zile document ambazo umeziselect. Okay, asante sana, tumemaliza kuzungumzia page break. Sasa tuende kwenye table. Table ni nini? Table ni vyumba ambavyo vimeundwa kwa kutumia cell. Table ni vyumba vimeundwa kwa kutumia cell. Kwa hiyo table ni aina ya vyumba ambavyo mtu ameviunda kwa kutumia cell. Mfano kama hapa kuna table yetu hii. Ngoja niandae blank page katikati hapa. Tumeshafundishana kwa blank page. Kwa juu hapa naandaa ambayo iko blank. Okay, hii page yangu ambayo iko blank sasa. Naweza nikaenda kwenye set table na click table. Inapatikana kwenye menu ribbon insert table. Zina insert table au kama nataka columns hapo zinatosha. Kwa ajili hapa mwisho wake ni column nini? Ni row 10. Amisi row 8, column 10. Kwa kama unataka zaidi unafanyaje? Kwa sababu uende kwenye insert. Unataka column. Column ni vertical line, ni zile line zinazoenda chini. Zile zinaitwa column. Lakini row ni horizontal line, ni zile zinazotoka kushoto kwenda kulia. Kwa hiyo naweza nikatengeneza column zangu, nataka column 7, nataka row 6, nitengeneze kitu kama kalenda hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona sorry. Na click sehemu naitaka ikae. Hapo sasa naenda insert table, insert table. Nataka table yangu iwe na column 7, row 6. Kwa unaweza ukatype tu au ukatumia hiyo ya kuongeza kupata hizo row 6 zako zina. Okay, kwa table yangu ina column 7, row 6. Kwa unaweza kaona hapa kwa chuma kuna J3, J3, kuna Jumanne, kuna Jumatano, kuna Aramis, Aramis, kuna Ijumaa, kuna Jumos, kuna JP, JP. Kwa mwanzo nimeweza kutengeneza table yangu. Lakini kwenye table anasema ujue kufanya nini kwenye table. Kitu cha kwanza unatakiwa ukijua, ukisha tengeneza table ujue kufanya merge cell. What is a merge cell? Merge cell ni kujoin a cell. Cell ni nini? Cell ni intersection ya row na column. Kwamba hii column imetoka juu, hii ndio column ya kwanza. Hii ni column ya pili. Sorry. Hii ni column ya tatu. Hizi ni column. Lakini hizo column zilizotoka juu kwenda chini zilipokuja kukutana, zilikutana na row ambayo inatoka kushoto kwenda kulia. Sasa zilipokuja kukutana zikatengeneza kibox. Hiki kibox ndio kinaitwa cell. Kwa hiyo cell ni intersection ya row na column. Sasa nataka cell hizi, cell ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Sorry. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, zote saba hizi. Nataka hizi cell zote ziwe cell moja. Kwa inawezaje kufanya hizo cell zote kuwa cell moja? Kitendo cha kujoin hizo cell kuwa cell moja kinaitwa merge cell. Na merge cell kwenye click layout. Kwenye layout, na ile layout inakuja pale unapoclick kwenye nini, kwenye table. Ukiwa nje ya table layout haipo. Kwa ndipo uwe ndani ya table, select table vyumba vyako unavyotaka, then layout inakuja na design inakuja. Kwa hiyo kuvipata hivi lazima u highlight na uwe ndani ya table yako. Kwa hiyo na click merge cell, kwa hiyo unaona hapa vyumba vimefutika, hivi vyumba vimekuwa kama table moja. Kwa unaweza kufanya vile, labda anataka hii. Wengine wanaandaa zile nini naita tiketi za basi. Kwa anaamua kufuta futa hivyo vyumba kutengeneza kama ile tiketi ya basi inakuwa. Kwa ujue kufanya merge cell. Kingine ujue kufanya kuweka boda. Kuweka boda tofauti tofauti kwenye seli zako. Kwa hiyo nitahighlight eneo langu lote, nitaenda kwenye design, nitachagua style za line ya boda yangu nataka iwe. Nimeweka hizo triple line, afuze nenda kwenye boda na select all boda. Kumuona table yangu ilivyokuwa nzuri na boda yake nzuri. Boda naweza kuziweka rangi vile vile, kwa procedure ya kuweka rangi ni vile vile. Kwa maana highlight, naenda wapi, color ya boda yangu iwe green, then all boda.
kwenye Click Your Border, green yango mkuja. Kwa ujue kufanya manage sale, ujue kuweka border, na kingine ujue kufanya kufill color. Nataka vyumba hivi viwe na rangi nyekundu, ujue kufill color. Fill color inapatikana kwenye design na kwenye home. Tuliona ile fill color kwenye home, kwenye no, so shish. Fill color ni sasa na shading color, kufill color ndani. Yani shading inapatikana kwenye home, tukisoma kwenye vipindi vyetu vilivyopita. Kwa hiyo anasema ujue kufanya shading au fill color, ujue kufill shading viboksi vyako ambavyo vinaitwa cell. Kwa hiyo ni table, ujue kufanya table, ujue kufanya shading. Na kingine kwenye insert, bado tuko kwenye insert. Tuangalie na picha. Picha ni nini? Picha inapatikana kwenye illustration ambayo ipo kwenye insert. Uweze kuinsert picha yako kwenye kazi yako, na uweze kuiumudu hiyo picha yako, kuimanage picha yako, picha isikusumbue kwenye kuiedit. Kwa hiyo nitakliki picha. Nikisha kliki picha yangu, itanipeleka location ambako picha inapatikana, na picha hapa ya Julius Mwalimu Nyerere huyo. Kwa hiyo na kliki picha ya Julius, ya baba wa taifa. Picha ya Julius inakuja. Sasa nikitaka kuihamisha hii picha, unaona ina ngoma kwa sababu hii picha ipo inline. Yani ni sawasawa tu na maneno haya yapo kwenye line, uweze kuyahamisha maneno kuweza juu kwenda chini, yapo kwenye line. Sasa nawezaje hii picha kuirelease isiyo kwenye line? Naenda kwenye format, nipo kwenye format, na format inaonekana pale ukiklik picha. Ukiklik nje ya picha, format inaondoka. Kwa hiyo nikiklik picha, format inaapia hapa. Sometimes unaweza kaa uko home halafu unaitafuta, hey, nini kumbe format ipo, atoka ukiklik format, format itafunguka. Kwa hiyo kwenye format kuna vitu vingi sana, kuna wrapping text. Na release sasa picha naiweka ni front. Kwa kuiweka ni front, picha yangu inaenda kukaa sehemu ile nilikuwa nataka. Kwa sasa picha yangu naweza nikaiweka sehemu yote ile, naweza nikaipunguza size picha yangu kwa kutumia hizo, naweza nikaiongeza size. Picha yangu naweza nikaiwekea frame, kuna frame hapa, kuna picha style ziko nyingi tu, naweza nikaiwekea frame hapa. Picha yangu naweza nikaiwekea shape, picha ikawa ndani ya shape fulani hivi. Kwa hiyo ujue kudili na hizi picha, kuiwekea shape, kuweka shape tofauti tofauti kwenye picha yako. Ziko shape nyingi sana na ziko frame nyingi sana mpaka duara. Ujue kudili na picha. Ila kumbuka, kila unapo insert picha yako kutumia text wrapping, in front of text, ili kuililizi sio kwenye layer, itakusumbua na zile layer nyingine ambazo ni text. Asante sana kwa kunifuatilia. Tumeelezeana kwenye insert na tumeelezeana page, table na kimoja tumeelezea picha. Usisahau kutufuatilia vipindi vinavyofuata, na kukumbusha usisahau subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zinazofuata. Asante, chao.